Chujio la bomba la Sawyer linaweza kuchuja hadi galoni 500 kwa siku na huondoa bakteria hatari, protozoa na malengelenge. Chujio la bomba haliondoi yabisi iliyoyeyushwa kama vile metali, kemikali, dawa za kuulia wadudu, kampaundi fukivu za kikaboni, yaani VOC au hidrokaboni. Je, inajumuisha nini? Zana zako ni pamoja na adapta ya bomba, kibanio cha bangili, vipunguza tredi mbili, chujio la bomba, kiunganisha mpira wa maji na kizibuo cha kusafisha. Muhimu: kichujio cha bomba kinapaswa kutumika tu na vichwa vya bomba la maji safi na wakati wote kwa adapta ya bomba ili kuzuia uharibifu. Wakati wote kumbuka kunawa mikono kwa sabuni na maji kabla ya kushika chujio. Maelekezo ya kuunganisha. Hatua ya 1. Ambatisha adapta ya bomba kwenye bomba lako. Telezesha kibanio cha bangili kwenye adapta na kaza kibanio. Ili kupata mbano unaofaa kwenye mabomba madogo, tumia vipunguza tredi vilivyojumuishwa ili kupunguza ukubwa wa adapta pale inapohitajika. Hatua ya 2. Ingiza mwisho wa chujio la bomba kwenye adapta na ondoa kifuniko cheupe. Hatua ya 3. Fungua bomba polepole hadi maji yatiririke. Ikiwa nguvu ya maji ni kubwa sana, chujio litaifyatua adapta ili kulinda chujio. Ili kujaza viungo, mitungi na vyombo vingine kwenye kaunta, kusanya kiunganisha mpira wa maji na kaza kiunganisha hicho mwishoni mwa chujio la bomba. Kuosha nyuma kwa kizibuo cha kusafishia. Safisha kichujio cha bomba kila siku ili kusaidia kudumisha kasi ya mtiririko. Hatua ya 1. Hifadhi kikombe cha maji safi yaliyochujwa. Hatua ya 2. Wakati unaacha adapta ya bomba ikiwa imeunganishwa kwenye bomba, ondoa chujio. Hatua ya 3. Jaza kizibuo kilichojumuishwa kwa maji yaliyochujwa. Hatua ya 4. Ingiza kizibuo kwenye ncha ya kichujio. Tumia kiganja cha mkono wako kwa nguvu kuosha kichujio kwa nyuma. Rudia utaratibu huu mara 3 au hadi maji yawe angavu. Muhimu: hifadhi chujio lako mbali na jua la moja kwa moja wakati hakitumiki, na hakikisha kuwa chujio haligandishi.